by the way, no. Guy, they are go for it. They are go for Barina Basi, Jabu, go down to more. How can I go here? The hotel have Makari Mayamare. They are busy. Gereka vio. Ni bwana wao kemokera wao ke. Dudu. Tekeleza kazi. Eh. Mkuu kwa jamu. Utaongea? Mheshimiwa. Jamu ni kubwa. Tutafanya namna gani? Ngore kinya ni moku goguo tukuje Siakira sio. Asi luga ya irasi takedo keke. Ati. Ndio asi kumomdo mdogo. Karado. Yes, kwa majina ni Agri Mombo na jam tuliopatana nayo katika barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru Highway imekuwa ni jambo ya kusikitisha sana. Na kwangu mimi ningeliomba kusema ule kweli uendeshaji umekuwa ni uendeshaji wa kimaajabu kwa sababu watu wameelimika kuendesha magari lakini bado experience ya kuona kwamba katika hali ya usalama bado hawajakuwa na kumakinika. Sasa tungeliomba watu waendelee kumakinika zaidi kujua ya kwamba hatari watachungana na hatari namna gani. Kwa kazi kubwa imekuwa ni kwa matrafiki. Matrafiki wetu wamekuwa wanang'ang'ana jinsi ya kuondoa hii jam, lakini bado watu wako kwenye shida ya kutoelewa ni kitu gani kinachosababisha jam katika highway zetu za Nairobi kuelekea Nakuru. Mimi nimeingia kwa jam kuanzia mwendo wa saa 6 usiku na up to now niko barabarani. Yes, asante sana. Kwa majina naitwa Daniel Mutua Mtunga, mimi ni dereva wa trailer. Lakini changamoto tumekumbana nayo leo ilikuwa kubwa sana. Kutoka saa 4 usiku mpaka saa hii bado tunapambana na jam. Naomba serikali tusaidie njenge barabara ipanue kidogo. Kwa tunaweza kufikisha mzigo masaa yanafaa. Zanke hiyo jam imetukumba sana.
Changamoto ni mingi kwa hii barabara. Labda ulitoka saa ngapi mahali ulibeba mzigo, ulikuwa unaelekea wapi na labda umechelewa kwa masaa ngapi? Hapa nimechelewa sana kwa sababu mimi nilikuwa nimetoka Mbale. Nilikuwa na mpango wa kufika Nairobi kitu kama asubuhi. Sasa uko Nakuru. Sasa niko Nakuru sababu hiyo njama. Labda hii barabara ikiwekwa dual carriage vile serikali imekuwa ikielezea, itawasaidia vipi kama madereva kibiashara? Itatusaidia mwanzo kwa sababu tutakuwa tunaenda na haraka na hatuchoki. Imagine kutoka huko kama nilifuka Luakaka. Sasa hii singepatana na njamu, singechoka. Lakini kupambana na njamu hapa nimebidi mpaka hata ngari niweke pembeni. Hata ngari yangu ndio hiyo nimeweka mpaka pembeni hapa sababu ya kuchoka. Kwa majina yangu naitwa Peter Gethenji. Mimi ni driver wa taxi. Nimetoka Nairobi jana kutoka kitu saa 5 mpaka saa hizi sijaweza kufika, naelekea Nakuru town. Lakini niko karibu jamu imeenda, tumekwama from all the way kutoka Kinungi kukuja all the way. Barabara imekuwa na traffic but tunaona mapolisi wanajaribu kukwamua. Labda hii barabara vile imekuwa ikiambiwa itapanuliwa, itawasaidiaje kama nini ambao wanaitumia? Itaweza kutusaidia kwa sababu kama most of the hii barabara tractors ndio wanatumia sana na ndio wamefunga barabara. So tunaona serikali ikiweza kutusaidia kujenga hii barabara, itaweza kupunguza hiyo jam. So tutaweza kuwa na jam kwa barabara. Kiunga anafanya na kampuni ya 210 na hii jamu ilitushika hapa kutoka saa 4 mpaka saa hii. Na sisi kama watu tuna deal na customers kusupply mali, tunaona tunaumia sana, hata customer tuwafikii vizuri kwa sababu ya hiyo jamu. Na kukosa customer ni rahisi sana kwa sababu ile mali ambayo unampelekea ni lazima ifike in time. So unaona saa hii hatuwezi fikisha in time kwa sababu ya jamu. Hiyo ni challenge moja. Ile nyingine tunauliza serikali kama inawezekana. Hii barabara ilipeanwa kutoka zamani. Iwe duo. Ikiwa duo tunaweza fikisha mali kwa haraka na tunaweza injini inaweza kuwa kwa haraka kwa sababu kila kazi yote inaenda kwa haraka. Lakini mambo ya good lay kusema ati barabara iko hivi, kwa barabara iko hivi, hakuna mahali tunaenda jameni. Na kama tunaweza sikika vizuri kama sisi watu ambao tunafanya hiyo kazi na biashara zitaanguka sana kwa sababu ya barabara. Kwa hivyo tunaomba iendelee na kufanya nini? Tuangaliliwe. Sawa. Kwa majina naitwa Kimani Mboro. Mimi nimetoka pande ya Mumias, niko nimeendea mzigo huko na sisi ni watu wa kulipwa na squad. Sasa nilisimama hapa tangu jana usiku saa 5. Saa 4 inaelekea mchana. Hatuna matumaini hata ya kwenda. Maaskari ya watu traffic hapa Nakuru ndio naona saa hii ndio wanarejelea kazini. Ndio bio katika harakati ya kukwamua jamu. Kwa hayo tu ndio naweza sema. Labda upanuzi wa barabara ukiweza kutekelezwa. Barabara ikitekelezwa juu carriageway, ikiwa juu carriageway inaweza kuwa ya maana sana. Babu hii msukumano haiwezi kuwa. Kwa majina naitwa Bernard Waweru na mimi ni driver ya truck na tumefika hapa usiku saa 4 na magari yazisongi na sijui kwa nini mbaya huko mbele. Labda umekuwa kwa hii jamu kwa muda upi na inaathiri vipi biashara yenu kama madereva? Kutoka venye tulikuja hapa huwa sometimes tunatembea na masaa. Sasa hatuendi kila pahali. Jamu haisongi, imetudhuri sana manake hakuna njia ya kufanya, tugojee tu venye kaa itafunguka tutaenda.